Nimepata habari zako zote Natali. Umepita huko njiani unasimama sema unazungumza zungumza na maskini huko. Unazungumza nini wewe na maskini? Haiwezekani. Kuna neno hapo. Hauna hadhi ya kuwa na binti yangu Michael. Lakini kwa sababu ulikuwa mkaidi, mimi ndo namlazimisha mwanamke wako anipende. Mimi ndo namlazimisha. Wewe kama una uwezo wa kumzuia, mzuie, sio mimi. Mimi na mambo yangu na majukumu yangu, niache. Hivi wewe hujaona sehemu zote za kukaa ukacheza mpaka ukacheza na binti mfalme? Ah. Kwa nini wewe unajishaua kuwa utaki kuolewa na mimi? Kama hizo fedha zipo, napewi kwa sababu roho hainunuliwi.